Taarifa mtazamaji utaipata hapo baadaye. Hebu tusonge mbele, ambapo watu 17 wanaoshukiwa kuwa wanachama wa kundi haramu la MRC wanafikishwa mahakamani katika kaunti ya Mombasa. Mtazamaji, basi taarifa hiyo kwa sasa inaendelea, na naomba tupate picha za moja kwa moja kutoka mahakamani. Naenda Tanga. Nilijifanyia operation Tanga. Mhm. Nikarudishwa. Lakini wakati wote waje kuitajika kule. Kusikana na rende. Na afya haya kwanza. Sasa unaona kama unahitajika lini? Siwezi kujua, lakini naweza kuitajika kesho kishukuka. Okay. Prosecutor. Are you able to sort that one out? Mzee huko utapewa kazi, utaketi tu, utaangaliwa, kuna daktari huko, nasikia. Ikionekana kama uko unatofika kidogo, koti iko hapa, itapeana order, upeleke hospitali, sawa sawa. Nani? Unaitwa nani? Eh? Hamisi? Dawa zako ziko wapi? Polisi wakili walikukataza kupatiwa dawa na wenzako? Umetumana? Prosecuta? For this one, for this an ongoing condition. Sikiliza. Subiri kidogo. Since this is an ongoing condition, I order. That he be taken to hospital to collect the requisite medicine. Yes? Ali? Ali Sasa, Ali? Hiyo ndio uchunguzi ambao unaendelea saa hii. Sijui kama wanajulikana, hawajatajwa hapa kotini. Kwa hivyo hayo lazima tugojee mpaka ile siku tutarudi hapa kotini. Tukipatana tutajua, si ndio? Sababu hatujui, hata ninyi hamjui ni akina nani. Wakirudi hapa juu wamesema ati wali ni kama mliwatuma. Let them come and prove that on that date.
Kama si tulishikwa kwa nini wale wakushika? Kama si tulikuwaga na kuna silaha ndani ya nyumba, wengine wakupiga. Kwa nini wale hakushika wana nguvu gani? Mzee. Naam. Unajua huwezi uliza mimi nilishikwa kwa nini na yule hakushikwa? Hiyo ni mambo ya polisi. Kuna sababu zao. Sasa hatuwezi enda huko. Yes. Naam, mtazamaji, kesi ambayo inaendelea katika mahakama ya Mombasa, washukiwa 17 wa kundi haramu, kundi la MRC wakiwa mbele ya hakimu pale. Mwanahabari wetu Tobias Chanji yuko pale, atakuwa anatupa mengi zaidi kuhusiana na taarifa hiyo. Na kumbuka kwamba hawa bwana waliweza kupatikana katika kaunti ya Kwale, ndiposa wakaweza kufikishwa mahakamani kwa siku ya leo. Tukisonga mbele sasa, naomba tuende katika kaunti ya Nakuru.